hawa waathiriwa wameanza maisha, ingawaje kulikuwa na haya malalamishi ya kwamba pengine wajapata pesa zao. Ina fikiri zote zimetayarishwa. Ile tumeomba ni kwamba leo kupitia serikali kuu, Regional Commissioner, Governor, sisi na washikadau wengine tumeshikana na tumeunda komiti, na tunafikiri msaada wote ambao tunaweza kusaidia wananchi hawa utapita katika mikono ya komiti. Na changamoto kubwa ilikuwa ni kuomba sisi kama viongozi labda tulifanya mambo hayo bila kuwaeleza wananchi nini ambao tunafanya. Lakini leo tumekuja, tumewaelezea kwamba serikali imechukulia jambo hili na inahakikisha kwamba watashughulikiwa, wataweza kusaidiwa ili waweze kurudi katika maisha yao ya kawaida. Kwa hivyo tunataka tu kwamba yale ambao walikuwa wanafikiria ni kama walisahaulika, hawajasahaulika, na nimeona kwamba leo wameridhika kwamba hii ni hatua ambayo tumeanza, na tunahakikisha kwamba itazaa matunda, na kayamshi kwamba tutahakikisha kwamba kila mtu yote ameweza kuridhika na amerudia maisha yake. Kuja na kujaweza kukajengwa, hiyo bado inazidisha trauma ama mafikira mabaya. Kwa hivyo kama serikali na pia pamoja na wahisani wetu, tungetaka kuanzisha upya hapa Solai ili iwe kumbukumbu ya vile serikali pamoja na wakaaji na wahisani waliweza kushikana baada ya mkasa na kuleta mwanzo mpya hapa katika Solai. This is again is a multi-agency committee, as the governor says, pointed out it involves the national government, the county government, and non-state actors coming together to make sure that this phase of recovery and restoration process takes off well and is completed successfully. We have looked at several sectors that we need to engage in. The first one is to do with shelter. As expected, a very disaster. The social and economic livelihood is usually disrupted. So we have some households who have no place to keep. The assessment is being done by a subcommittee in that sector to look at who are these vulnerable among those who are affected and who require some replacement in terms of shelter. Thank you.